Yeah, gani TV? Harakisheni. Nataka kuona news. Harakisha, nimejipanga nataka kuona TV. Sio TV nachimanga hapa na nyinyi kila siku. Sasa mimi sasa nimepumzika takia mwezi aje nione TV pekee kila siku ni katuni katuni. Weka TV. Kai mam, sio wewe unalala. Unataka kuona TV unalala. Sio aje tu watch tu kidogo tu. Kidogo tu please mam, kidogo tu. Sio naona unalala. Unasema nini? Unapata wapi kufia kunijibu? TV ni yangu ama ni yako? Hii TV mimi nimenunua juzi. Wewe umetoa pesa yako? Umetoa? Haika news. Hata kama nalala nataka kusikia kelele. Harakisha. Harakisha. Sawa, neka.